Hey guys, this is Sharon Okeme. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for coming back to watch my videos. I really appreciate the returning subscribers. God bless you. I love you so much. And those who are new here, please keep supporting me. Please make sure that you subscribe to my YouTube channel, Sharon Okeme, and I'll really appreciate it. God bless you. Huyo ni mwoga. Ni mwoga. Usiende mbali. Sawa. Umeenda mbali. Sawa. Huko atapita na mimi. Ah, haiwezi kuja tu hapo mbele. Haiwezi pita na wewe. Hizi ni friendly. Eh. Tunazi natoroka yenyewe. Zenyewe. Hebu karibia, karibia kabisa. I think uko mbali na kamera. Kuna moja iko hapa, moja yenye unaweza shika iko hapa. Unarudi lini? Unarudi lini? Sijui ni nitakaa mlini. Unajua siku ile pia nilikuja nikakosa. Ulikosa. Nilikosa imagine. Karibia tu. I think uko mbali. Jota mimi huwa zinaniogopa juu nazichapanga na hii kitu. Oh, inaweza kuwa hata ni wewe ndio wanaogopa. Sasa hivyo. So guys, these are Warthogs. You can see they are very scared. Very scared. They are running away. Songa hivi. They are running away from me. But you can see they are very They are big, eh? They are fat. Wanakulanga nini? Nyasi. Nyasi peke yake. Mpaka ugali, kama nguruwe tu. Kama nguruwe. Yeah. So wanakula kila kitu. Yeah. Na the reason why anapita magoti ni jia? Wafikia nini karibu. Nyasi karibu. Yeah. Juu shingo nifu? Nifuti. Yeah. Sio huyo. Naijua sio huyo. Ni kama ako huko nyuma ya manyumba huko. Sana. Niwaoga? Sawa. Acha nipigane na hao. Twende. Mbona ndio ni wengi?